Wale ushaiva, twende. Mama bidon tata tchokesha la kwambia umwaka. Huyu ni nani? Eh bwana, mimi niko na ujamaa na nivumba hapa ku restaurant. Bifu ishaisha. Ishaisha. Mimi na sad bifu ishaisha. Si domisa sema mju. Nikaongea na management wake kama Kent P. Basi. Nani? Kent P. Ah, nani? Ulikusema nani mene? Management wake. Sibiyu gisi ba bisema. Umuziki wawe. Yaani bidon do bikeke. Ugonye ku business, bidon do mikeke imehomba. Ulikwama. Haupo tena. Watu wanaokufuatilia karibu hawakuoni kwenye bidon do mikeke baba. Uko wapi? Mikeke ni kwa sekana nikafunga kiwanja. Star na wanawake vinaendana. Vinaendana. Kabisa. Kama kawaida. Huwezi kuwa star bila hauli watu. Mademu. Mademu kidogo. Huwezi kuwa star huna wademu wazuri. Baba ushawahi kufumwa? Kufumaniwa? Sio mara moja. Sibatu wanabiyua kani pigana na bibi yangu mkarti mwenye vini. Nilipiga teke hivi nikaangukia kabongosho nikaanguka chini. Batu walipiga kere. Bido mdana kufa basi. Unajua lugha ngapi? Kishinwa. Unajua kichina twende. Ndondo. Na Kisenegali. Wali. Ndondo maa wali. Kisenegali? Kisenegali na yua tu Andagara. Andagara manake? Ewa manke nzile Ndagara za kauka. Inasemekana bila vuga yuko azimio muziki bidondo. Unatoa muziki lakini haishiki baba. Unakwama wapi? Ndo swali. Unakwama wapi? Ando umerogwa ile tunasema umepigwa umedungwa. Unakwama. Sana. Tulikuwa tunazoea kuuzisha makaseti na ma-CD. Eh bwana, wali unaifa kama mtapiga pafu ni sawa. Unataka nikule wali? Mimi nataka nikule wali. Eh bwana, tunaongezea yetu. Maana yake si wasanii wa zamani, vitu vya internet. Tulikuwa tubizoee. Unasikia? Lakini tunaanza kuviingia ndani kwa hivi sasa muziki uligeuka. Si mbele tulikuwa tunauzisha makaseti na ma-CD kila mtu anabiua. Mimi nilikuwa nafanya hata 4000 CD, 5000 CD. Sasa leo nakuwa nafanya ma-CD watu wanapirate. Na baki pirate hautanguka. Sasa lakini nawaza kwa mwa 2020. Eh bwana, vraiment kwa internet nishaanza ingia. Ningependa watu wako naingia kwa channel yangu wa Instagram. Instagram nipo lakini siakuwa na follow wengi sana. Mimi naomba baingie, baingie. Upo? Facebook yeniko, niko na Facebook ye. Unaitwa? Bidondo Love Hakiz. Na Generator Bidondo. Hakiz. Kwa sababu niko Hakiz maana Hussein. Wali ushaiva, twende. Mama Bidondo tata tchokesha la kwambia umwaka. Huyu ni nani? Mr. Champagne. Unaona Mr. Champagne? Unataka msalimie msalimu wenzako. Wewe msalimie Mr. Champagne ndamtafuta kivyake huyu. Champagne. Heshima yako boss. Kwa vizuri lakini. Mimi niko na huyu bwana kidogo. Twende tukule wapi? Mimi nitachanganya upigaje hapa wewe? Hapa kidogo ugusi. Huko restaurant. Nitapiga basi sasa. Nitakuita. Baadaye. Unaenda wapi? Unaenda ukiwa tukule wapi? Muvile. Bwana, mimi niko na huyu jamaa ananivumba hapa ku restaurant. Huyu baba anapiga sana pesa huyu. Huyu anapiga pesa mitandaoni ule. Bwana, mimi niko na kula wali. Mampatie kiti. Au tamaje na shida. Mimi na shida. Mimi acha tu nifanye. Na jamaa yako nadhani anatupata bien. Baba. Wabo huo. Wabo. Unajua kupika hii? Unajua kupika? Mimi bwabo napika. Na nyama kidogo unajua kuchopoa kama kawaida. Maragi wanaweka maji mara ngapi ili ya wivye? Maragi? Mbe kiti, kamata kiti. Kiti Kamata kiti unacho. Asa chakula cha watu hiki jamani. Hapana. Kiko mbali. Kamata kiti ni kiti. Jamaa mnanichokesha. Sawa. Bidondo. Tabia mbaya hiyo, unakula mimi nimejifunika baba. Sasa wewe unajifunika corona utakula. Sawa. Bidondo inasemekana bila vuga yuko azimio muziki bidondo. Unatoa muziki lakini haishiki baba. Unakwama wapi? Ndio swali. Unakwama wapi? Ando umerogwa ile tunasema umepigwa umedungwa. Kukwama sio kusema mimi nakwama.
Muziki ya kwama. Ila kuna target zene niko nazo. Zene zitatuma muziki unapanda zaidi na usirudie kushuka. Sasa target gani? Target kwa sababu unajua kama nifungula vidondo vitumbula vidondo mikeke. Ndio ma target za biashara fulani fulani kwa sababu video za kisasa zinaomba pesa. Kama kuna video nimefanya inaitwa chunga mrembo. Nimedepense lare mingi. Karibu milioni 2 na vitu. Chance nifanya na vacancy mwenyewe. Alitia ndani kidogo aliwekeza kama milioni. Oh sawa. Unaongea unakula baba inaenda kweli hiyo? Unaelewa? Mtu kule nguo na misuli. Sawa. Nguo na misuli. Oh sawa. Music yako. Music wewe uko msanii wa zamani sawa? Toka zamani uko kwenye nguo kwenye industry. Unaona muziki unafikia wapi mpaka sasa? Ewe unakula kanyama. Ah unaila nyama. Mama ntilie. Mimi nashangaa kupatia lina maharage tu bwana sana. Hauna kula nyama au unajua ndio unakulaga hivi. Hicho ndio chakula kimenilea. Ah, sawa. Hicho chakula. Chakula kimetolea sisi tuko watoto wa msite. Tumekomalia mkate. Okay. Sasa tuko tunakula wali na chumvi. Ushakula bui wa wali? Bui wa wali. Wankamata wali wanaupiga. Bakisha upiga bana ukoroga wali unatepeta wanja ndani ka chumvi na karanga. Bui wa wali. Okay. Sisi tulikomala ndio watoto wa mkartier. Ni sikuvuga yuko tubura mahera yuko genda kufungura haja kuma arena club kwa ama ni ba mama yetu be banapiga hicho chakula. Lazima tuwashore juu tuwaendeleze mbele. Okay. Sasa sisi tukishapata mahela tunawakwepa mama yetu. Nabo batabali tulea. Bali sufrile juu sisi tukue. Sawa. Sawa. Tunapaswa kuunga mkono. Okay. Hiyo imekaa vizuri sana. Eh bana, mnamuona pili ndio tumemtimbia kitani kwake bwana, tuko tunapita tumemuona tukamwangukia kidogo. Sasa Bidondo, tuni kidogo kwenye sanaa ya muziki kidogo, sababu ni mwana muziki pia. Sawa baba. Asante bro. Bidondo bwana. Mimi nimekuja nimekula vizuri baba, niko vizuri. Asante bro jamaa. Hapana. Ona Bidondo, sasa ni hivi. Mapetia muziki bro. Sasa Bidondo iko hivi. Bidondo iko hivi, ishi iko hivi. Wewe binoni unashaka kusikia sana unalaomba baadhi ya wasanii. Kama bana mimi hawa siwezi kupiga nao collab akiwemo Sat B. Sat B huwa haukubali kabisa kwamba ni katika wasanii unaowakubali wewe. Inatokana na nini? Kwa sababu hizi diss sana shazisikia kwako. Kuna nini kiliwahi kutokea? Tuweke sawa kidogo. Bifu ishaisha. Ishaisha? Mimi na Sat B bifu ishaisha. Si dominisa sema mjuu. Mlikuwa mmekufa nini lakini? Sio kama tunavirudisha lakini hata kidogo tukumbushane alafu mkaelewana kivipi. Alinyanganyaga mikro. Kusene. Sio adunda na buja. Lakini mwate makelele. Sio adunda na buja. Après hapo nikaongea na management wake kama KNP. Basi nani? KNP. Nani ulikusema nani mene? Management wake. Sibiyugi sima bisema. Unasikia? Mbwa kanambia sio kosa lake na yeye alikuwa na hasira kutokana gisi bali mpatia Fariasi muda mrefu. Yeye bakampa 15 minutes, Fariasi bakampa 30 minutes. Normalement si wote tungepewa 15 minutes, 15 minutes yake sawa kwa wote. Mbona ntamsame na yeye aliregrete bi alifanya kuvifanya na vitaka ilikuwa ni hasira, una hasira ni hasara basi. Basi hapo tukakuwa bachamaa na hivi tunaongea fresh. Kwa sawa. Na collab inakuja hivi. Collab si ayua kwa sababu mimi niko na collab zangu za Tanzania. Na MB Dogi huko. Sisi tumepiga swata. Hazijapiga swata. Corona ndio imeziwia. Nitapita, nitaruka. Na nikipita njia chochoroni bakinibana niko natoa clip mwinchi ya watu watuza. Wewe uliingia haya bila visa kugongwa ni jela. Sawa, Bido ndio ina maskeno dogo fitie kandi. Bila vuga yuko muziki wawe. Yaani Bido ndio bikeke. Kwenye business, Bido ndio mikoke imehomba. Ulikwama, haupo tena. Watu wanaokufuatilia karibu hawakuone kwenye Bido ndio mikeke baba. Uko wapi? Mikeke ni kwa sekana nikafunga kiwanja. Mikeke ni kwa sekana? Nikafunga kiwanja, nifanye. Itatoka yuko atitaka lemi. Ikina toka Kongo na kuja. Mikeke yako. Ulikuwa kutoka Rumonge, mwingine Kongo. Sasa leke Rumonge sipo kwazi baba, sio endelea biashara. Kaendelea. Au mtaji umeisha. Ndio anasema.
Walimwengu. Nimehomba, lakini sijaomba. Bidondo ni keke imehomba. Sasa bidondo vitumbua. Wewe unaendelea, wewe na imekwama. Bidondo vitumbua vinaendelea. Paradogo mwanzo yuko ananikarangia na unzishia partir ya kule kunyumba kwa mere. Ah. Sasa watu wanavitaka bwana, wanavitoa wapi? Watu wanavitaka bidondo vitumbua wanavitoa. Bidondo vitumbula. Mbo. Niko na préparé masasi original. Kwa sababu ziko zinatoka Kampala. Ndio zinakuwa kwa na jina bidondo vitumbula. Sasa hivi vitumbula mimi niko nafanya. Ni bene mtumishi tu anapiga anapeleka mitaani ili akusaidia watu wa mitaani wapate vitumbua na chai. Mimi niko na préparé vitakuwa masashe original wakati watafungua njia kutoka Kampala tuanze kufanya vitu vizuri vizuri. Ah, sawa. Bidondo kama tunamalizia malizia hivi. Mwambie na Shiba. Kama tunamalizia malizia hivi wakati unamalizia na wewe pia kupiga msosi. Wewe ukitazama sanaa ya sasa, unaona inakuwa mawapi? Ili tutoboe kimataifa zaidi. Maana tunalaumiwa sana wasanii wa Burundi. Inakuwa manjua nini? Wasanii wa Burundi. Tu kweli kupendana tushapendana. Lakini tuangalie tu fonce. Tusitishe upendo. Utaona tutafika mbali. Manke upendo bado atuafikisha hata 50%. Tuko na ule upendo mdogo wa hipokriti wa 20%, samwa na ile 20% hakuna. Unasikia? Okay. Kwa kupendana tu unahisi kama kitawafanya mfike kimataifa. Yeah. Mbona mpate wa manager wa manager? Inyo fela force. Hakuna vya ba manager. Wao wa manager wa kuokiza na nyingi sana. Ba manager ni CSE. Inyo fela force. CSE ndo tutaji manager, CSE ndo tutajipenda. Mimi natoka hapa. Na mpeleka MB Dogi mstudio ya Bantu Boy ya Farias. Mina mbeba MB Dogi mstudio ya Farias. Tunaimba nyimbo. Iyo nyimbo inapanda Tanzania. Ina hit. Pana watu wangapi wana hit kwanza? Bantu Boy, Bidondo. Na MB Dogi watu watatu. Sa MB Dogi watu wakumambia wana hii studio ni kali. Nyimbo ifanyia wapi kwa Farias? Ukono. Yani tutashoreana CSE, tupandishane CSE, tusapotiane CSE. Sizani kama ni uongo, nilikuwa nasikia kama ni bihuha. Nilikuwa nasikia wasanii wa Rwanda, mtu akifanya show, wasanii wa nchi zingine akifanya show, wengine wasanii wanakuja kwenye show kumsupport. Tena bure kabisa. Kwa bure. Kwa bure. Hicho kitu nilikuwa nataanza kukikree, lakini pakaanza watu ni hypocrite. Ukimtia kwa afishe akuji. Ama ukimuinvite akui. Unajikutana uko wewe peke. Na jinsi ukijikutana uko wewe peke unabakia na ile roho mbaya. Na Yesu anafanya yake na wewe uende. Tunaishia hivyo hivyo. Sawa. Bana hiyo safi. Hiyo imekaa kizazi sana. Bidondo mama ya kunywa. Bidondo imefika Niuza niuze kitu. Acha ni kunye maya mkartiendo ya tulea maya mkartiendo ya neta maya bomba hivo hivo. Tena ya moto hata kama hakuna frigo. Sawa, Bidondo. Takunywa. Sawa, Bidondo. Mimi kuna kitu moja nakuwa nahitaji kufahamu. Na ukeli kulipe. Bidondo, kuna kitu moja nakuwa nahitaji kufahamu. Bidondo, wewe ni msanii star. Star na wanawake vinaendana, Star na wanawake vinaendana. Vinaendana. Kabisa. Kama kawaida. Uwezi kuwa star bila hauli watoto. Mademu. Mademu kidogo. Uwezi kuwa star huna mademu wazuri. Hivi kutia mademu ili uchukue mademu kutia kwenye video unatazama nini sana pale? Unatazama watoto wazuri. Mtoto akikuwa na ana tai yake zile nani wanaita Shedebebe. Namba 8 zile. Unaweka kwenye video afu unamwenda kwenye makeup ile. Wanamtengeneza mtoto mzuri. Wanamtengeneza mtoto mzuri. Wanampodoa. Ndio uwaga unatazama hivyo. Utazame weupe, weusi nini? Yote fresh. Huwa mara mingi mimi napenda African Queen. Napenda wademo weusi. Sana. Sana nio uzangu. Napenda wademo weusi. Baba ushawahi kufumwa? Kufumaniwa? Sio mara moja. Bido nasikia hizo skendo nakutana nazo sana bido ndo wewe. Unafuma baba. Tayari ufumaga na bido nini? Na komba ilikuwa. Ilikuwa wapi? Alimwambia nani baba umevusha? Nikapiga teke nikaangukia kwa Bongo Show.
Sibatu wanabijua kani pigana na bibi yangu mkarti mwenye mwenye. Nilipiga teke hivi nikaangukia kabongo show nikaanguka chini. Batu alipiga kere. Bido ndo nakufa basi. Lakini ishaisha. Ma problemi za zamani. Okay. Sawa Bido ndo msanii mwenzako ambaye tumeona hapa Mr. Champagne. Hivi karibuni iko nachangisha watu wamnunulie gari. Baba wewe unasubiri nini? Wafana. Mimi Mr. Champagne na munga mkono. Wao ni jua lakini. Wao ni jua. Jua iko makali. Na mimi mpakipita makelke juu nitachangisha. Mwote mtachanga ifoni kwetu na gari. Wono no ijua, ijua ni danzo ndoma na champagne mina munga mkono. Batu ifo wa msaidie gari. Ifo mtusaidie magari. Ni leo tulibembiaga miziki lakini maze. Hamtonia ta uruma. Okay, ni leo okay. Tulianza miziki na basusokei na bagriki dogi na baperapsi. Ifo mtunulie magari. Champagne panabakia kama ni $100 gari ene. Baki mnunulia gari na mina mtana changishi. Kula hidi ni chinja ngombe ya mwea bisemi. Kula hidi chinja ngombe. Baba una hela sasa. Sawa. Ndio njinja ngumu. Ngori nyingi hizo baba. Mbo. Pesa ipo. Bamoya walisema kama eti mie. Nilina nini sacrifice. Itoa kafara. Wengine wanasema ni sadaka. Wengine wanasema ni nani? Sasa sponsor alitoa wapi? Ni kujiamini hapana. Baba sponsor alitoa. Mimi mara mingi na fete siku moja mu mwaka. Mimi na fete din fiti mimi mtoto wa Kiislamu. Na mtoto wa Kiislamu hata kama nikiwa msanii mabonane manoeli sikuwa nafanya sherehe mimi. Mimi nafanya sherehe siku ya laidi tu. Na wakati nikipata pesa nyingi na kumbuka siku ya laidi ni ite watu wa Grand Fero wa msite wa maza tuchangie. Na hata nikiuza mbuzi ine kwa sababu na watu wengi hazita watosha. Na ndo maana nimeamua kuchinja ngombe. Sasa hiyo pesa unaitoa wapi? Ah ngombe siku hizi ziko pako ngombe hata milioni. Pesa baba pesa. Bido ndo mikikine ilikuwa naingiza. Asi mihomba. Bido ndo vitungula. Ndo mekuombesha hiyo. Ndo mekuombesha hiyo. Umechukua mtaji na nini faida yote. Abana, niko na masekre penye na vumbaga malari. Na tunasa kwa tulichanga tu kwa taba jamaa sita wana. Wali ya kuza mbuzi mbili mbili. Acha tumchangie bido ndo yiku kama na laki tano. Na si tutie laki tano. Tuse hata ngombe ya mulioni au mulioni na nusu. Sao. Tuchinje. Merikuwa ngombe kubwa. Okay, batu walikula. Okay. Na famie pito. Ah, big up sana. Ime tisha. Wana batu walidame ofyo sana. Okay. Kwa bido ndo palilika. Palilika kabisa. Bara bido ndo. Mimi ni kushukuru sana. Lakini kati ya mashabiki wa kike na wa kiume wapi wengi wa kwako? Wafana. Wa kiume na wa kike wengi ni wapi wa kwako? Wafanzi wangu wengi ni watoto. Watoto kitizama hapo watoto ndo wanaja. Eh. Watu wakubwa siku hizo wanakuwa nakula ma showbiz. Ah. Ya nani kwa ptia wali pale. Nimeshiba. Sawa. Bido ndo unajua lugha ngapi? Tumalize. Mimi. Tumalize kabisa interview. Unajua lugha ngapi? Kishinwa? Kidogo. Kirundi kidogo. China unajua? Anya. Manake? Manake. Mwache makelele. China, fam fam ya. China wa ka ke ka. Mami twa ta ta mu wa. China ka ka fa. Manake ni niyo. Iyo manake ni. Si asema ki Senegalais? Ayo tafsiri kwanza hiyo. Andakara. Ah, ile tafsiri kwanza ile China. Nasema hivi, mie bidondo. Anya, Bidondo, mie bidondo. Ah, bie nini kwa nasema? Sijasikia bidondo majina ulisema. Mkishinua? Ndondo. Saa, unajoki China, tuende? Ndondo. Na Ndondo ma, wali. Ndondo ma, wali. Kisenegale? Kisenegale na yu atu Andagara. Andagara manake? Ewa manake nzile Ndagara za kauka. Ni problemi. Lugha tatu. Lingala, mbote okay. Nayo. Oza bien, naza bien kaka. Kenda Kirundi, vite ni sawa, urakomeenda, komee chane, tukenda Kiswahili, jambo habari mzungu huko bien. Niko sawa na mimi na life yangu ya. Yesia lugha za wazungu huko? Kifaransa, Kiingereza huko. Good morning. How are you my friend? My name is Generator Bidondo. Wagwan. Hicho ni naingia mkijamaika. France, bonjour. Est-ce que ça va, ma petit? Munasema ça va bien. Est-ce que ça va? Ah. Petit babuiza, ifo mgomna. Est-ce que ça va? Ah. Okay, sawa. Bidondo, yetu leo kutoka na mzungu. Leo kupindana na mzungu kabisa. Kadeti kabisa. Tumeachana. Mliachanaga? Au alikuwa mpya? Ni hivi karibuni tu.
Oh, alikuaga tu mkachana. Alikuaga sheri wangu mzungu. Tumeshwana, amenifuma. Oh, bazungu bako na buifu sana. Yani alikuwa hataki nitoe clip na demo wote zaidi yake. Nikamuheba. Eh, loko na aishi mimi siwezi. Nikamuheba lakini muimbiaka nyimbo. Eh, hey, kanyimbo gani? Tukumbushe. Kakamugusa. Embo malaika. Veronica, unaniacha na mawazo, Veronica. Oh. You are my love, you are my love, Veronica. Ningekupenda mpaka milele, Veronica. You are my love, you are my love. Mani, ndo Vero yo? Yeah, wow. Alikuwa anaitwa Vero. This is my love. Alikuwa mtu wapi? Alikuwa mzungu wapi? Ah, from America. I'm going to go to the Tanzania. Isaac TV. Nice. Kama kawaida next Isaac TV. Ni probleme yani batu ifo muende ku Isaac TV msubscribe. Yeah. Nimekutana na wengi ila kwako nimetulia. Ya kasemwa mengi ya komaskio ya kasikia. Tumebanana mimi na wewe kama pete kidole. Furaha yangu ni wewe. Usijali kelele nikiwa na wake na ringa ringa. Ya watu napenda tufuate Exact TV Generation Bidondo nice. Napenda kuifuata sana. Hapa hapa nice kabisa. Hiyo ngoma inaitwaje? Ni yako? Yeah, this is my song. Naitwa na ringa ringa remix. Na ringa ringa remix. Remix. Ah, original naijua mwenye nayo. Imepigwa na Golden M. Ah. Ya kama kawaida. Ndio ndio piga remix sasa. Eh, ah tayari ishatoka. Ah. Eh bana eh ndio hivyo tulikuwa na miss na bwana B Dondo kwa Azizishi wa mjumbise eh hii style ni fashion tangu ni hii ni madeshi unaona hawa petit walianza kukatakata manguo na si wa grand tukabifuatilia eh bana ni mirbal iko na mirbal mgodo mirbal niko na lare za kuenea hai ma secret huya nikulipe watu wakuone bakona kushorea. Okay. Hey. Batu wote. Ni passport. Una passport. Il faut mkwe mnakula wali passport iko. Il faut mnakwe mnakula wali hapa ku Premier Avenue. Tone vidonda. Ku Premier Avenue numero 45. Pako mama nitilie. Mgo mnakula simu na. Hii simu kipasuka sintaria iPhone. Tone ni marke gani? Ni iPhone. Eh. Baba uko vizuri. Eh niko vizuri sana. Simu kubwa lakini hata ni 11 isha toka mchaka. Eh. Sasa mimi nitabidi siku moja nianze kutoza kwa kutoa gaela. Maana ah siko pesa hizo baba. Eh ni probleme, ni probleme juu unaona ndo maana nili nani kidogo na muziki wa leo unatakiwa ukue na hela. Yaani muziki bila hela shida. Eh bwana utapata kabajaji hapa. Utapata hata kuchacha gari bwana. Sawa. Acha nipande kinga juu watu wanione. Taxi vero. Kuzerwa mapisi ni ngapi? Ni mirbal. Tunapaswa kushorea watu. Sawa, ni mirbal. Tunapaswa. Unabiruzi mpe tunaona. Unabiruzi mpe tunaona bidogo. Ah, kule kwenye mimi naenda safe moja. Lakini ni ngapi? Nataka nimsaidie asonge mbele. Ni ngapi? Ni ngapi kwa unaenda? Wenaenda ni 500. Lakini napaswa nimsaidie ifu asonge mbele. Sawa. Utampa mirbal. Tampata kihumbi. Mungu eh. Ifo ni mpe kihumbi. Ni rasta mwenzako bwana. Ni rasta. Sasa wewe utapanda wapi? Eh? Ah, mimi panda. Mimi na gari yangu. Kula sana ni ipaki. Una gari yako? Ni ipaki kula tunaona kule. Sio, niko fasi gari. Tuende tuifate. Tuifate. Panda usipe bwana. Bwana bido ndo mimi nashukuru boss. Sasa ngoja kwanza kidogo. Eh bwana eh. Oh. Mimi nimeshiba. Eh umeshiba kabisa uko vizuri hapa mashariki. Niko sawa niko vizuri mashariki. Hapo umetia hereni, sikio limoja. Sikio limoja mimi sitaje hereni sikio mbili. Nikamatie nani simu kwanza kidogo. Unataka kufanya nini? Nataka nifale koti. Ah. Eh nifale koti. Ah baba basi tu kubalize kifiki. Nifale koti.
Ndalo unageuza baba. Unono eh. Ah unono. Hawa watu bachini ifo tu wasapoti. Tuwasapoti. Tuwasapoti. Juu kama si atuwasapoti. Baba koti na ilijua. Eh? Koti na ilijua. Ah kawaida msanii unapaswa kuvaa koti mjua. Eh. Inaleta swaga. Unapaswa kuvaa koti. Eh pako msanii wangu mwenye ko pale. Hebu anatukifika pale unapunguza kidogo na msalimia Magdad. Eh Magdad. Mimi nashukuru baba. Eh bwana Isaac, Isaac TV. Safi kabisa. Eh bwana sawa kabisa. Umetisha. Eh nae twarikumara na B dondo mwabibonye ni twamusanze mu twamusanze kijiweni wiwe canke ahasanze yaricaye twariko turarengana ino ni fresh sana behind the camera Juma Jokes gira subscribe like na share stories those wazumvisingere twa te blog na Mr Champagne na wenyene adinjiye munyene wamubonye ariko kandi twarikumara na B dondo generation ayo ni just byari meze cyane neza cyane bana ye Isaac Classic ni Jose ni Gyanje ini Isaac TV Juma Jokes merci beaucoup bye.